Vijana hoi! Vijana hoi! Wamama hoi! Wamama hoi! Asanteni sana! Vijana! Na wamama! Mwasio! Amjambo! Una furaha! Tumekuja kama wanaazimio. Leo niliamua ya kwamba hata kama ni nini mpaka nifike hapa Mkuru kwangu. Nilikuwa ngambo, nilirudi jana usiku. Kama mvua ikwenda nyesha mingi zaidi. Lakini tayari nilisema leo nitafika mimi. Tuone na nyinyi ana kwa kwanza kutoa shukrani kwenu, shukrani ya dhati. Mwaka jana tuliposema wananchi wajitokeze, watu wa hapa Mkuru mlijitokeza, mulitoka na mkaonyesha ukakamavu, mkaonyesha ujasiri, mkaonyesha uzalendo. Mkamwambia yule jamaa Zakayo ya kwamba siku yake imekaribia. Sasa hapa mnakumbuka tulipokuja hapa, tulikuwa tunawindwa kama swara, tulikuwa tunawindwa na kama swara na wale maaskari wa Zakayo pale chini, pale juu, pale watu wananchi wakatumwaga sisi maji. Tulipofika pale karibu na Outer Ring Road wakatuzuia kutoka, alafu wakaanza kunyunyiza risasi. Gari yangu ilipigwa risasi 10. Yule jamaa mshenzi yule. Alikuwa nafikiri anaweza kunitisha. Alipiga risasi. Nikamwambia pumbavu wewe. Hata ukimpiga 1,000 hakuna kitu kitafanyika. Si nilitoka. Sasa lakini walifanya maovu zaidi. Waliua vijana wetu, wakaua kina mama. Yale yote tulilani vikali. Wale ambao walipiga watu wetu waliua, tuko nao mpaka wakati huu. Tuko nao mahakamani hapo Nairobi na kule The Hague. Sasa wakati hiyo walikuwa wanapenya poporojo kila mahali yatio Azimio inataka kuharibu uchumi wetu. Azimio ndio imekalia sisi, hatuwezi kuendesha mambo. Tukasema basi tusimame, tukae kando. Sasa ni mwaka moja tangu wakati ile. Mahali imekuwa mzuri? Hali imebadilika? Si wameshindwa? Walishindwa, na hata wakikaa miaka 10 hawameshindwa. Zakayo hajui njia. Wale jeshi yake ambao alichagua wale wote ni wezi. Kazi yao ni nini? Kila mahali wakifungua wizi. Juzi walisema wanaleta mbolea. Si walisema mbolea? Mbolea imekuja? Mbolea au mawe?
wanakuja kuuzia wananchi mawe na mbolea bwana. Pumbavu sana. Sitakataka hiyo. Sasa hao watu wanaona mvua inanyesha. Wanasema shule ifunguliwe. Atifuli itafunguliwa. Wanangoja mpaka dakika ya mwisho. Watoto wamesafiri kwa shule. Unasema hapana shule haifunguliwi. Je, wewe ulikuwa unalala wapi? Ulikuwa unalala wapi? Na mama yako? Hao watu hawajui namna ya kuendesha uchumi. Sasa wakati huu hii mvua inaendelea. Hata jana nilitoa kule Dubai. Kule Rabuni nyumbani jangwa mvua inanyesha. Kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya anga ulimwengu mzima. Lakini hao watu walikuwa wajapanga mpango. Walijua hii mvua itaendelea kunyesha, maji itakuwa mengi zaidi, mito zitajaa. Lakini hakuna hatua ambayo walichukua ya kidharura. Sasa mnaambiwa kwamba mpandeni mahali ambayo iko juu. Pande mlimani, mlima iko wapi? Mlima iko wapi? Kuna yale mabwawa. Ukichukua kule inaitwa Seven Forks. Kuna pale Masinga Dam. Kuna Kamburu Dam. Kuna Gitaru Dam. Kuna Kindaruma Dam. Kuna Kiembe Dam. Ni tano zote. Na zote zimejaa. Na hizo damu inatakana zitengeneze stima. Wakajua mapema ya kwamba maji inakuja. Funguliweni madamu maji endelee ingie baharini. Lakini haa Zakayo hajui haya maneno. Wanalala tu. Wanalala tu. Mpaka maji inajaa. Hapa Nairobi. Iko Nairobi damu. Waliwaje hiyo Nairobi damu imejaa na takataka ndani yake. Sasa kuna maji ambayo yanaingia ndani ya damu. Hii ndio sababu hii mto hii inafura kila mara kwa mara. Kwa sababu Nairobi damu imekuwa clogged. Hawajafanya kitu inaitwa dredging ya Nairobi damu. Kama ingekuwa serikali ya Azimio tunge dredge Nairobi damu. Sasa damu imejaa takataka. Kama zimejaa takataka sasa maji inakuja yote kwa kufujo. Ndio naona hii inachukua manyumba yenu yote inaenda tena pande huko chini. Hata ile nyingine Nairobi River pande ile nyingine. Ni kama hayo hayo hayo. Hii maneno tumeshaangalia sisi na wataalamu. Tunajua suluhisho. Lakini jamaa hawajui suluhisho. Kazi yao ni kupiga kifua tu. Kupiga kifua tu. Hajui suluhisho ya hii Nairobi. Kuchukua taka. Mnakuta kama hii express highway inajaa na maji. Haya yote jamaa hawajaangalia mambo ya drainage. Drainage hawajaangalia. Kazi yao ni kupiga kifua. Kama na pale ni kutoa onyo peke yake. Sasa sisi tuliwaambia hao ya kwamba tangazeni hali ya hatari. Tangazeni hali ya hatari. Semeni kwamba hii mambo ya mafuriko is a national disaster. Declare the flooding a national disaster. Ili hatua ya kidharura ichukuliwe kila mahali katika taifa letu. Na taifa la ng'ambo watatusaidia sisi. Watakuja kusaidia sisi. Lakini hawezi kutoa msaada kama nyinyi hamjatangaza hali ya hatari katika taifa lenu. Jamaa wanasumjumba yumba. Hapa na pale wanahangaika. Hawajui waenda upande huu au upande huu. Mkono wa kushoto hajui yale makulia inafanya nini. Kwa sababu sisi tuko na shida. Sisi kama Azimio tuko na suluhisho. Hatungekuwa na shida hii kama Azimio ingekuwa kwa serikali. Sasa lakini kuna wale wengine kama bwana Linturi ndio kwa serikali. Kuna wale wengine ambao wanayumba yumba hapa na pale mnawajua. Si mnawajua hao watu? Hawajui kama wanaenda au wanarudi.
Ndiyo sababu tuko na shida. Kinaita zii kithure kindiki. Ngine zinaita zii nani yule? Anaita machogu. Angalieni machogu. Machogu na magoha. Professor Magoha na machogu. Unaona tofauti? Unaona tofauti? Ni kama usiku na mchana. Mtu anakuja anambia wewe huyu ni waziri. Unaongea wewe ni waziri wa nini? Ati wewe ni waziri wa matibabu. Sijui mingine, sijui mimi waziri wa elimu. Sijui mimi waziri wa wafanyikazi. Unaangalia yote ni mtakataka. Mtakataka. Ndio sababu kuna shida, manake tuko na dereva hajui steering iko wapi. Hajui gear iko wapi. Clutch iko wapi. Ndio sababu Kenya ina shida. Gharama ya maisha bado imepanda juu zaidi. Sasa mimi nasema hapa ya kwamba hao watu wasibomwe manyumba ya kule Mkuru kwa njenga. Wasibomwe manyumba kule Mkuru kwa njenga. Sawa. Wakijaribu kubomoa, ita sisi, tutakuja sisi na nyinyi. Hatutaki hiyo. Hawa watu kama mnataka kuhamisha watu, kwanza jengeni manyumba mazuri, mpatie hawa watu kwanza, ndio uje kubomoa. Lakini hapana, waweza kubomoa manyumba ya watu pale wananchi wanaishi, na kuna mahali ya watu kwenda. Wananchi si wanyama. Wananchi si wanyama, sio swara. Mpaka muwe na moyo ya utu, sio? Lakini wakija na kifua, sisi ndio kifua. Tunajua mambo ya kifua kabisa. Tutakuja pamoja ili tukufe pamoja na nyinyi. Sawa. Mkuru must stay. Tumeona vizuri. Mkuru must stay. Leave the people of Mkuru alone. Tumeleona vizuri. Mkuru hoye. Parubani hoye. Asanteni sana, Mungu awasaidie. Aya. Umesikia sauti ya baba, si ndio? DJ ngoja. Tunataka baba azindue rasmi chakula ambaye amewaletea nyinyi, si ndio? Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa heshima kubwa. Haya. Baba. Asante sana DJ. Sasa kwa heshima kubwa watu wa Mkuru, nataka nitangaze hivi. Mimi mnanijua seneta wenu, si ndio? Mnajua mawadhe? Mnajua skola? Wakuja hapa watu watatu. Baba, mimi, mawadhe na skola tunabaki hapa mpaka hao watu wapate chakula ile umewaletea. Lakini kwa heshima, naomba mfungulie wageni wetu waweze kuenda, si ndio? Si mnataka baba arudi tena? Kwa hivyo naomba kwa heshima turuhusu viongozi